Mungu ametupa siku ya leo tuweze kujifunza kwa pamoja. Kichwa cha somo: Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Tukiwa tunauanza mwaka 2026, unapaswa kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ni kitu ambacho katika kila hali, katika kila namna kinatakiwa kiendelee kuzunguka kwenye akili yako ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mahusiano ya mwanadamu yaliharibika Edeni. Mungu Baba kwa pendo akamleta mwanae Kristo Yesu aje atufie msalabani ili aulete upamoja kati ya Mungu na mwanadamu ulioondolewa pale Edeni. Ndio maana kabla Yesu hajazaliwa, tabiri zilitokea ambazo zikasema atazaliwa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Immanueli, yani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Kwa nini Mungu pamoja nasi? Kwa sababu Mungu alitaka kurudisha uhusiano ambao ndio tangia mwanzo mwanadamu aliumba kwa ajili yake. Hapo mwanzo Mungu alikuwa na ushirika na Adamu na Eva. Alikuwa anaongea nao always. Muda mwingi Adamu na Eva walikuwa na uwezo wa kukutana na Mungu. Lakini adui alikwenda kupokonya ile nafasi ya upamoja wa mwanadamu na Mungu. Mungu kwa pendo lake ndio maana akamtuma mwanae Yesu Kristo ili aje aulete huo upamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu pamoja kati ya mwanadamu na Mungu unapatikaneje? Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unamruhusu Mungu afanye maskani kwenye maisha yako. Unamruhusu Mungu awe na ushirika na wewe. Kwa hiyo ninapokuambia kichwa changu cha somo ambacho ninalifundisha siku ya leo, Mungu pamoja nawe, Mungu yuko pamoja na wewe, ninamaanisha kwamba ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulimruhusu Mungu aje kufanya maskani kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama ulimruhusu aje kufanya maskani kwenye maisha yako, ina maana Mungu yuko pamoja na wewe.